ODM. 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 Asante sana. Kama alivyoambia katibu, mimi naitwa Justus Kizito Mgali, nimekuwa mjumbe wa huko Kakamega na pia mwenyekiti wa chama cha ODM huko. Na leo hii nilikuja kushuhudia, tumemsindikiza baba hapa tuje tushuhudie ili nikirudi Kakamega niambie watu wa Kakamega. Lakini watu wa Kakamega wamenituma na salamu, mmepokea? Na wamenambia kwamba wanaunga Raila Amolo Odinga mkono. Nyinyi mnamuunga mkono bado? Na mnaunga chama cha ODM? Na wao wameanza kusajili kabisa kabisa kuingia katika chama cha ODM. Nyinyi mnajisajili? Mtajisajili kabisa? Tunataka tuende kule mashinani tusajili, tujisajilishe wanachama wengi wa kutosha ili tuweze kutoa urais kwa huyu mwanamume anaitwa Raila Amolo Odinga, ndio tuweze kukanyaga tabu hizi zote ambazo tunaziona hapa Lamu. Watu wa Lamu ni wa Kenya. Watu wa Lamu ni walipa ushuru. Kwa hivyo mambo tumetembea kwa mambo tumeona hapa, nafikiri nyinyi mmedhulumiwa. Watu wa Lamu wanadhulumiwa na wanatoa ushuru. Katika karne hii ya 21. Jamani, tumeona shule kule inakaa kama zile shule nilikuwa naziona miaka ile ya kitambo kabisa kwenye picha zile miaka ya 1900. Kwa sababu mmeachwa bunge wanapata pesa za CDF. Hizi pesa hazisaidii nyinyi. Kuna pesa za gavana sizioni hapa. Eh? Kwa hivyo nyinyi lazima tukae chonjo, na baba hawa watu wanakutegemea. Wanakutegemea wewe ili tuweze kuwavusha, kwa sababu jinsi ninavyoona wamekaa vibaya sana. Kwa hivyo nikirudi huko niwaambie mko pamoja na baba? Niwaambie mko pamoja na baba? Sisi kule tumekaa ngangari. Na hapa mkae na Abdul Swamad. Swamad wewe nakujua, wewe umenifanya mimi nikakuwa chairman wa nikiwa park, wewe ulikuwa mwenyekiti wangu. Na baba alipokuuliza kama mimi naweza kuwa chairman, nikasema huyu uchague chairman mmoja, ukanichagua mimi nikakuwa chairman wa broadcasting. Kwa hivyo wewe, kwa vile kuna mwingine yuko absent hapa, wewe nyorosha mpaka huku, fanya fielding hapa, tuweze kunyorosha viti yote mpaka kule coast yote province. Namna hiyo? Mnamuunga Swamad mkono? Mnamuunga Swamad mkono? Asante sana. Haya. Wakija wawaambie wako kwenye serikali, muulize na je serikali iko na sisi?